Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwamegea yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ichi ndicho kituo pekee ambacho kinakueleza ukweli wa mambo jinsi ambavyo yalivyo katika taifa lako la Kenya. Ikiwa upo nje ya taifa la Kenya, usiwe na shaka. Hapa ndipo unapata mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu. Ladies and gentlemen, nimekuwa nikiwaeleza kwamba Mheshimiwa Ruto inaonekana kwamba nia yake haikuwa kuliongoza taifa la Kenya. Nia yake ilikuwa ni kwamba aweze kuzika taifa letu katika kaburi la sahau. Kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya, anakifanya kinyume na matarajio ya Wakenya. Just angalia, Wakenya wao wanatarajia kwamba aweze kupunguza taxes, yeye anaongeza taxes. Wakenya wanatarajia kwamba aweze kuunda ajira, yeye analeta taxes ambazo zinafanya makampuni zinawafuta wafanyakazi wengine ajira. Wakenya wana expect kwamba awache kukopa mikopo, yeye yuko Korea, yuko Marekani anazidi kukopa madeni. Wakenya wana expect kwamba William Ruto aweze kupunguza school fees, William Ruto anazidi kuongeza school fees. Sasa tukisema kwamba bwana Ruto aliweza kuingia mamlakani ili aweze kuzika taifa hili la Kenya, tutakuwa tumekosea. Ladies and gentlemen, katika taifa lako la Kenya, masomo huenda yakawa ya matajiri peke yake. Yaani kama mwanafunzi ni wa tajiri, yeye peke yake ndiye atapata masomo. Lakini sasa mwanafunzi wa hasla, mwanafunzi wa mama mboga, mwanafunzi wa kijana wa bodaboda hataweza kupata elimu. Pindi tu yule mtoto anamaliza kidato cha 4, hapo ndio mwisho wake. Kwa sababu taifa la Kenya, William Ruto anaendelea kuharibu elimu. Hivi juzi niliweza kuwaeleza kwamba bwana Ruto ameweza kutupilia mbali student university capitation, yani ni short wale wanafunzi ambao walikuwa wanafuzu kuelekea chuo kikuu. Serikali ilikuwa inalipa pesa nusu na mzazi analipa pesa nusu ili yule mwanafunzi aweze kupata elimu. But bwana William Ruto akaweza kuondoa student capitation, kumaanisha wale wanafunzi ambao watapata C plus and above watakuja kulipa school fees yote. Kama ni 1100, analipa hizo 1100 kwa mwaka. Ladies and gentlemen, kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kuambia Wakenya kwamba serikali yake ni ya hustlers, ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Wakenya wakuamini. I now trust William Samoei Ruto's words. Kipindi ambapo alikuwa anasema kwamba serikali yake ni ya hustlers, wale ambao wanatoka kuweza kutafuta 50 ya chakula. Aliweza kumaanisha hivi. Katika serikali yake atakuja kuongeza mama mboga wingi kwa soko waweze kuuza mboga. Vijana wa bodaboda atawaongeza wingi kwa sababu wale ambao wataenda kumaliza shule za upili hawataweza kujiunga na college, hawataweza kujiunga na university because ataweza kuongeza fees. So hawa wenye waliweza kumaliza shule ya upili wataingia kuuza mama mboga, kama ni wavulana waanze kuendesha bodaboda. Mliweza kuamini hivyo kweli? Ladies and gentlemen, tuko na wanafunzi ambao waliweza kufanya kidato cha 4 mwaka uliopita, wakafuzu kuelekea vyuo vikuu, wakaapply university through KUCCPS, wakatumiwa university, wakakuwa placed. Sasa hivi wameweza kupokea admission letter, university admission letters ambazo ni za kustukiza.
fee imeweza kuongezwa mpaka nimeweza kupata wazazi kwenye mitandao ya kijamii wakilia, wakisema kwamba kama ni hivi, heri mtoto wangu sasa kitu kilioko aanze kutafuta kitambulisho, atafute kibarua. Kama ni kuendesha bodaboda, ni mnunulie hiyo bodaboda aendeshe. Yule mwenye atafanya biashara aweza kufanya. Because William Ruto ameweza kuharibu masomo. Ameongeza university fee. Kipindi ambapo nimeweza kuangalia nimeweza kuangalia fee structure ya university moja ambao nitaenda kukuonyesha. Nimekumbuka kipindi kimoja 2023 William Ruto aliweza kusema kwamba kama mzazi ana afford kumulipia mtoto wake school fees ya private school, ni kitu gani ambacho kitazuia yule mzazi asilipie mtoto wake school fees ya university? Kipindi ambapo wazazi wanahitaji eti kwamba university iweze kulipia mtoto school fees. Kumaanisha aliweza kuambia kwamba serikali yake lazima wazazi mtalipa school fees upendo spende. We have students in academy pay 100,000, 200,000 a term. But when they go to university, we want to tell them we can pay for all of them. Why? If a parent is able to pay for their child in primary and in secondary, why don't we allow them to pay for their child in university? Serikali dynasty baya. Asara tawale, tawala. Watazamaji wangu, mnaamini kwamba tuko na taifa hapa chini ya utawala wa Rais Ruto? Mtu mwenye anazungumza maneno kama haya. Unajua kipindi ambapo Ruto anazungumza, huwa wazazi hawatilii maanani kile ambacho anakizungumza. But thank God niko hapa kuweza kuwekea kanda hizo mnasikiliza. Hiyo ambayo unaona hapo ni news letter, yani admission letter ya Maseno University ambayo mzazi mmoja ameweza kutumiwa ili mtoto wake aweze kujiunga na chuo kikuu cha Maseno. Ladies and gentlemen, nikiweza kuangalia news letter hii, yani admission letter hii, mzazi anahitajika kuwa na 184,000 paia ili mtoto aweze kusoma katika chuo cha Maseno chini utawala wa Bwana Ruto, ambapo ladies and gentlemen, first semester mzazi atahitajika kulipa 98,600. Hii ambayo unaona hapa. Second semester atahitajika kulipa 85,400 kwa mwaka tuko na semester mbili. Kuna kitu ambacho kimeweza kunishtua. Superior rooms ama ukipenda accommodation rooms 24,000. Yaani kwani squeeze university imekuwa ya matajiri, ladies and gentlemen? Kwa mwaka unahitaji 184,000 ili mtoto wako aweze kusoma chuo kikuu. Kumaanisha kwa miaka mine, kama because hii fee structure ni ya Bachelor of Education. Kama mtoto wako ataenda kufanya education katika chuo cha Maseno, anahitajika kuwa na 184,000 kwa mwaka. Kama ni miaka mine, atahitajika ama mzazi utahitajika kulipa 736,000 for 4 years ili mtoto wako aweze kumaliza chuo kikuu kutoka shule ya Maseno, ili mtoto wako akue mwalimu. Hivyo ladies and gentlemen, hatujaweza kusungumzia wale ambao wataenda kufanya engineering, wataenda kufanya mambo na udokta, wataenda kufanya mambo na survey, hatujaweza kuwasungumzia. Kumaanisha mfano, kama mtoto ataenda kufanya udaktari, kwa mwaka ataweza kuhitajika kuwa na 600,000. For 4 years atahitajika kukuwa na 3,200,000. For 4 years 3,200,000 ili mtoto wako aweze kusomea udaktari.
And that's why nimeweza kukueleza kwamba katika taifa letu chini utawala wa Bwana Ruto, kama una expect tuweza kupiga hatua, hakuna hatua ambayo tutapiga. Bali ni kuweza kuharibu yale mazuri ambayo Mwai Kibaki aliweza kuyaleta, pamoja na yale mazuri ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyaleta. Wanafunzi ambao tuliweza kusoma chuo kikuu kipindi cha Uhuru Kenyatta, tuliweza kumaliza vizuri. Niko na ndugu yangu mwenye anaenda kujiunga na chuo kikuu cha upande hapa Masinde Muliro. Nikuambie fee ambayo imeweza kutolewa. Niko na kasini yangu mwenye anaenda kujiunga na chuo kikuu cha Kibabii. School fees ambayo imeweza kutolewa, fee structure ni ya kushtukiza. Wakenya, kama vile poli ni Njoroge, ladies and gentlemen, baada ya hii school fees structure kuweza kutolewa ambayo imeweza kuwashtua Wakenya, amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema hivi: this is just 1 year. We are looking a total of 700,000 in 4 academic years. Aliweza kupost hiyo fee structure ya Maseno. At this rate, only dynasties will afford university education under the hustler government. Education is the best equalizer, but the future of thousands of youths looks bleak. The government has decided to mess up that one thing that could have turned around their lives, opened doors for them and fulfill their dreams. As a result, the government will be poorer economically, idea wiser and innovation wiser. Unajua poli ni Njoroga anatuambia hivi, penye tunaelekea elimu itakuwa ya matajiri peke yake. At least elimu ilikuwa inawaweka sawa watoto wa matajiri pamoja na watoto wa maskini. Because mtoto wa maskini na yeye anapata elimu, angalau akipata kazi aweze kukuamua mzazi wake mwenye ni maskini. Kumaanisha serikali ikiendelea kuongeza fee, tutaenda kukosa walimu, tutaenda kukosa engineers, tutaenda kukosa wanahabari, tutaenda kukosa viongozi. Ladies and gentlemen, elimu itaenda kukua ya matajiri peke yake. Kama wewe si tajiri, kama wewe ni maskini kama mimi, mtoto wako hataenda shule. At least unajua, hapo zamani kipindi ambapo tulikuwa shuleni, tulikuwa tunaambiwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Ukisoma vizuri, uende chuo kikuu usome vizuri upasi, at least unapata kazi. Inakusaidia unajenga, inakusaidia unanulia mzazi hata ng'ombe anakamua. Sasa hebu niambie, mtoto amemaliza shule ya upili, amepita kwenda chuo kikuu, hana pesa za kuweza kujiunga chuo kikuu, anaambulia kukunywa pombe, taifa limeweza kuzikwa. And that's why Babu Wino aliweza kutuma ujumbe kama huu: the students who did their KCSE exams and are being admitted at different universities are around 800,000 students, of which the government's intention is only to sponsor 45,000 students, which means that over 750,000 students will not be sponsored. The lowest course, that is a social science, is costing around 300,000 Kenya shillings per year, which means that a mama mboga in the village, a boda boda rider in the slums, a mjengo person in any part of this country must part with 300,000 Kenya shillings per year. In 4 years, they must part with 1.2 million Kenya shillings to take their children to school, for the comrades to graduate. This is not going to be possible. Why? Because a mama mboga on an average only gets around 200 shillings per day, or even 100 shillings on a good day, 200 shillings.
How long will you accumulate 200 shillings to get 1.2 million if you're doing a social science? Meanwhile, if you're doing a science subject, a science course like medicine, then you must part with 600,000 per year. This gives us a total of 3 million if it is going for 5 years, or 3.6 if it is 6 years. And this is not achievable, which means that in short, we are killing education in our country. William Ruto himself is a product of a university. In fact, the other day, he even did his PhD and is now called a doctor. If you value that education that much, why are you destroying the lives of other Kenyans? Why are you destroying the education system in Kenya by only providing 45,000 chances to the students based on neediness? And I want to tell you that of the over 800,000 students who did the exams, they are all needy. Because what is the criteria that you will use to select on a needy student? Every student who comes from the village is needy. Every student who comes from the slums is needy. And there are those who are coming whom their parents were able, but some have retired, some have been sent away from jobs, some have passed on. These are needy cases. Therefore, this idea of only selecting 45,000 is not viable at all. The other day, we saw our students rushing to help offices to apply for this scholarship, to apply for help, and you saw the system was down. And that can clearly tell you that the government is sabotaging the education in our country. During elections, you don't hear of the systems being down. When education is involved, the systems are down. Our students are sent back to Huduma centers. At Huduma centers, they're also told that the systems are down. So which means there's a big problem in our nation. And if Ruto himself was a beneficiary of boom, during that time, there was something called boom. This boom was a grant. The students were not repaying it in terms of a loan because it wasn't a loan. There was no help during that period, but he benefited from it together with Gashagwa, and that is what has made them who they are today. That is what made them steal elections. And I can tell you guys clearly that you need to sober up. You need to bring this house in order. We must recognize these children, and we must know that it is only education that will salvage these students from the bondage of poverty, from the shackles of poverty. You have to know that these students are chained by poverty, and you have to salvage them, whether you like it or not. Furthermore, these students, you advise them that they should join universities and nobody should send them away for fees. Once they report to various universities, how are they going to be accommodated? How are they going to get transport? Money to pay as transport from various villages, from various slums to various universities? How are they going to buy food? How are they going to generally survive in various universities? I advise the president to go to the old way of application, where every student who was called by government in any university was funded by the government. It is the role of the government to fund students, because there's a day you promise that university education will be free. Right now, education is not free. So you are literally killing the education system in this nation, and we are not going to give you this opportunity just to run over us, because we are closer to the future than you. You only have a few years to leave office, but we are still here, and we will not allow you to destroy this nation under our watch. Ladies and gentlemen, kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kutupilia mbali university student capitation ambayo imeweza kufanya sasa karo za chuo kikuu kuweza kuongezeka,
aliweza kusema kwamba serikali yake imeweza kuleta mfumo mpya ambao utaweza kuwasaidia watoto kuenda kusoma katika chuo kikuu. Alisema kwamba katika serikali yake ya Kenya Kwanza wameweza kuleta what we call student scholarship, ambapo mtoto akijiunga katika chuo kikuu ata apply scholarship based on what course he or she is taking. But ladies and gentlemen, tell me, what is the criteria that the government is going to use so that they can give scholarships to these students? Watajuaje Mr. Eagle Ezra ni mtoto wa maskini? Watajuaje Benjamin ni mtoto wa tajiri? Tuambiane ukweli. Penye tunafaa kuambiana ukweli, tuambiane ukweli. Ladies and gentlemen, what criteria are they going to use? Sasa basi, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii, baada ya hizi school fees kuweza kutolewa, ama school fee structure fees kuweza kutolewa, wameweza kutoa maoni yao. Kama Danito Kimani aliweza kusema hivi, unamaliza form 4, unanunuliwa boda boda, ama unawekewa kioski, si serikali ni ya mama mboga na mtu wa boda boda, hasura atawali. Sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba bwana Ruto aliweza kumaanisha kwamba serikali yake itakuwa ni ya kustruggle. Mwingine akasema kwamba you really don't know that only 7% of each semester is to be paid by the parent. Aha. Huyo alikuwa anatetea William Samoei Ruto. Mm-hmm. When did the accommodation reach that level? I remember I used to pay about approximately 5,000 per academic year for accommodation while at Moi University. Ilifika 24,000 siku gani? Hii ambayo niliweza kukuelezea hapo. Aha. Mwingine akaja akasema hivi, no wonder Ruto distributed wheelbarrows during campaigns. He was basically telling youth to prepare for kazi za mjengo. I wonder where this country is headed. And that's why, unaona, badala ya kuweza kutafutia vijana kazi ambazo wameweza kusomea, kama umesomea engineering upewe kazi engineering, kama umesomea kazi ya walimu upewe kazi ya walimu, kama umeweza kusomea kazi ya udaktari upewe kazi ya udaktari. Anaambia vijana wale ambao wameweza kufuzu kutoka colleges na university kwamba ameweza kuleta kazi za mjengo. Kama anaambia watoto wa university kwamba ameweza kuleta kazi za mjengo, you expect aweza kukupea fee ya university? What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.